Katika nyakati za mwisho Mungu anatafuta watu wa kuwatenga. In the last days God looking for people to separate. Watu watakao simama wakamdhihirisha yeye. People can stand and manifest him. Watu wakiwatazama namna hii wanakuwa mashahidi. People look at them and become the witnesses. Umesahau alivyoambia mitume? The way he told the disciples. Anasema nanyi mtapokea nguvu. You shall receive the power. Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. When the Holy Spirit comes upon you. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu. And you shall be my witnesses. Listen. Kuwa mashahidi sio kwenda kushika microphone tu na kuhubiri. You don't take the microphone. Kwa wanaofahamu sheria wanagundua ushahidi ni kitu chochote. You know, witness is anything. Mavazi yanaweza kuwa ushahidi. Garment can be a witness. Maneno yanaweza kuwa ushahidi. Yes. Lakini chochote kile but anything kinaweza kuwa ushahidi. Can be a witness. Biblia inaposema nanyi mtakuwa mashahidi wangu. The Bible says you shall be my witness. Tafsiri nyingine kanisa la nyakati la mwisho linamshuhudia Yesu katika kila eneo. Lazima nifike mahali nimshuhudie Yesu. The church must testify. Kama ni kwenye mambo ya kiutawala, linamshuhudia Mungu katikati yake. Kama ni kwenye mambo ya kielimu, linamshuhudia Mungu katikati yake. Watu wanaangaa sema huyu Mungu amemfikisha hapo, ni ushuhuda na ni shahidi mbele za Mungu. Amen. Wataangalia mataifa. The people the nation look at. Tofauti kati ya wanaoinuliwa na Mungu, the difference between those who are raised up by God, na wale wanaoinuliwa na dunia, those who are raised up by the world, na wale wanaoinuliwa na shetani, those who are raised up by, kwa sababu maandiko yanasema nimekuacha hasa, I've spared you, kwa ajili ya wakati huu, only for this season, nimekuweka hasa, I've established you, kwa ajili ya nyakati hizi, these times. Tukiangalia mabilionea na watu waliobarikiwa, amen, tukimtazama huyu, amen, hatuna namna tunaweza kusema, maana alianza biashara kawaida, amen, alianza kazi kawaida, amen, lakini maandiko yanasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, amen, hata Bwana humpatanisha na adui zake, amen. Kuna mahali inafika watu wanamfuata Yesu wako bila kuambia mfuate. There is a point people follow Jesus without asking him. Au ndugu zako wote hawahitaji ushuhuda, hawataki maneno, wanataka matendo. They need wakikutana na mambo Mungu aliyokufanyia, watakufuata nyuma wenyewe. Amen. Wenyewe. Yes. Wanasema sasa tunamtaka huyo Yesu. Yes. Tunataka tumuone huyo Yesu. Amen. Wamuone Mungu wako. See your God. Biblia inasema wakuone wewe wamtukuze Mungu. See you and magnify God. Waseme huyo ndiye Yesu tunayemtafuta. God we are looking for. Yesu ambaye akikutana na watu. Jesus. Awafanyi mambumbumbu. Aikutana na watu anafungua fahamu zao. Anafungua akili zao. Anafungua mtazamo wao. Maisha yao yanabadilika. Uchumi wao unabadilika. Na kuambia hata wanaokupinga, watasema hebu tuonyeshe ni nini hichi. Show us what is this. Na kuzimu inatakiwa isikie. And the hell have to hear this. Na mapepo yote na miungu. And the demon and God. Ya kwamba kuna watu watakuwa ushuhuda katikati ya ndugu zao. Katikati ya vizazi vyao. Katikati ya ndugu zao. Katika jina la Yesu Kristo. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kwa elimu mashahidi wangu. Kiuchumi mashahidi wangu. Come on. Kwenye afya mashahidi wangu. Kwenye uzao mashahidi wangu. Popote mnapokanyaga mashahidi wangu. Na watu watamuona Mungu wenu. Na watamtukuza. Uza yeye anayeweza kufanya. Okay, dude.